Alwata ni Ramadhan Ngoda. Jenny Kishai. Uko vizuri? Niko poa. Nimefurahi kukuona. Nimefurahi afu muda mrefu tunaonana kweli. Niambie Ngoda, kwa nini kile unaona unapenda sana kucheka? Yaani una au unanicheka? Sio wewe tu. Sio wewe tu. Yaani kila ndeke, yaani kila ndeke kukutana naye. Anaambia anapenda kucheka, lakini mimi sipendi kucheka, isipokuwa kucheka ni sema maisha yangu, yani kutabasamu, kucheka ni sema maisha yangu, kwa sababu naamini kwenye kucheka ama kwenye kutabasamu vitu vingi vinafichikana. Kuna tofauti kucheka na kutabasamu, lakini unakuwa unacheka, unakusinzia na kulala, vitu vile tofauti. Sio kwamba kila anayesinzia kalala, na sio kwamba kila anayetabasamu anacheka. Kwa hiyo kuna mtu anaweza katabasamu tu ka smile, mwingine akacheka, kwa hiyo vitu vile tofauti, isipokuwa mimi vyote ninavyo, ila navitoa kulingana na muktadha. Kwa hiyo imenifanya nitafsiri kitu kingine tena, sio kila mbaya anaonekana hapa ni msafiri eh. Na sio kila noka barini mvuvi, yani ndio ilivyo. Wasiona uko wengi hapa. Ile ndege ilengea watu si 200 ngapi. Kwa hiyo hao walikuwa hapo, wengine kama hivyo kina nyinyi mnakuja kufanya interview, wengine ndio hivyo wanakuja kusindikiza, wengine wanakuja kuaga tu wananchi. Kwa hiyo sio kila unamuona airport msafiri. Sawa, lakini wewe unapoonekana safari unayo moja kwa moja. Mimi bidnillah safari ninayo. Ni miongoni mwa watu ambao watakuwepo kwenye msafara huu. Kwa hiyo lolote zuri utakalosikia kwa msafara huu wamepata, basi na mimi ni miongoni mwa waliopata pia. Kwa hiyo nashukuru alhamdulillah. Tuombe Mwenyezi Mungu atufikishe salama, tukafanye majukumu ambayo yametupeleka salama. Umeandalia nini watazamaji wa Azam Media? Kikubwa ni kwamba tunafanya vitu kulingana na ukubwa wa brand yenyewe. Of course, brand kama Azam hutegemei disappointment, hutegemei kufanya chini ya hadhi ya ile brand yenyewe. Kwa hiyo tuahidi tu kwamba watu watakuwa updated na kila kitu kitakachotokea, tena kwa ubora. Unajua watu wote watakuwa kwenda report. Yaani reporting zitakuwa nyingi. Kuna watu ambao wataripoti mpaka hata si waandishi wataripoti, na utashika simu, sasa hivi tuko hapa, lakini mara zote sisi tunasisitizwa kufanya kitu kulingana na ubora na hadhi ya ile brand yenyewe kama Azam Media. Kwa hiyo watu watarajie makubwa, watarajie updates za kila wakati, exclusive za maana sana, vitu ambavyo ni adimu. Unajua kule sawa za media naenda, lakini Albert Ngoda naenda pia. Kwa hiyo kama nalinda brand ya kampuni, lakini nalinda brand yangu mwenyewe kama mimi. Kwa hiyo tuseme watu wasitarajie chini ya kile ambacho siku zote tumekuwa tukiwapa. Sawa, mtazamo wako kwenye mchezo huo ukoje? Tunaona hapa mashabiki kila mmoja anayekuja hapa, wadau mbalimbali wanakuwa matumaini makubwa sana kwamba Yanga anakuja na kombe Tanzania. Mtazamo wako kwenye mchezo ukoje, lakini pia kuhusiana na kombe? Kama ambavyo mmekuja leo na kamera nyingi sana kwa ajili ya kuisindikiza Yanga, kuwaambia Watanzania kwamba Yanga inaondoka inakwenda kwenye mchezo wa pili wa finali, ndivyo ambavyo watakusanyika watu wengi hapa siku ya Jumapili kuipokea Young Africans. Sasa hivi wanaondoka wakiwa tuna wachezaji wao na mabegi na nini, lakini watakaporudi, imani yangu inaniambia kwamba watakuja na kitu kimoja kikubwa sana. Medali watavaa shingoni mwao za dhahabu, lakini pia naamini Bakari Nondo Mwamnyeto atakuwa amefika hapa akiwa ameshikilia kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo naamini mimi, kama ambavyo umesema kwamba watu wana matumaini makubwa, mimi ni miongoni mwa watu ambao wana matumaini makubwa sana. Mimi naamini kwa Young Africans, naamini kwenye ubora wa kikosi, naamini kwenye ubora wa mbinu za kocha Nabi, kama ambavyo nimekuwa nikiamini siku zote. Kupoteza mechi 2-1, of course margin ni ndogo sana, na ukizingatia kwamba Yanga ameshafanya makubwa sana kwenye viwanja vya ugenini mno. Yani wameshashinda ugenini mara chungu mzima, tena kwa timu ambazo zina zakaliba tofauti. Wameshinda dhidi ya Mazembe pale, wameshinda dhidi ya Marumo Gallants, wameshinda dhidi ya Rivers ugenini. Kwa hiyo siamini kama kuna kitu ambacho Yanga hawajafanya so far kwenye mechi za ugenini, na hii ni mechi ya finali, mbinu zake ziko tofauti sana. Ni two leg matches. Kwa hiyo na maana kwamba ukicheza mechi ya kwanza, mechi ya pili itakwenda kuchezwa ulinganishe na kile ambacho ulikipata kwenye mechi ya kwanza. So Nabi na wachezaji wote, viongozi wanafahamu kwa mechi ya kwanza tulitokaje na tunatakiwa tufanye nini ili tuweze kuchukua ubingwa. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa watu ambao wana imani kubwa na matumaini makubwa sana kwa Young Africans katika huu mchezo ambao wanakwenda kucheza. Sio tu kushinda, ni kushinda ushindi ambao utawapataji la kombe la shirikisho Afrika. Bila shaka kuna kitu ambacho umekiona katika kikosi cha kocha Nabi, lakini pia hata namna ya ufundishaji wake, ndio maana una imani kubwa sana. Ni kipi hicho ushare na sisi? Ni namna ambavyo kocha Nabi alivyo bora kwenye kusoma mchezo na kumsoma mpinzani. Haijalishi ni mara ngapi, ni mtu ambaye ameprove hivyo. Kama hatafanya katika mechi moja, kwa maana kipindi cha kwanza akaangalia namna gani mechi ilivyokuwa na afanye nini kipindi cha pili, basi kama itakuwa ni mechi ya mikondo miwili, hakika mkondo wa pili atakuja tofauti sana. Angalia mechi ilivyokuwa ya US Monastir ya kule Tunisia. Ni mechi ambayo Yanga alipoteza of course, lakini angalia mechi ambayo ilikuja kuchezwa hapa na US Monastir na Yanga. Nabi ilikuwa tofauti na US Monastir ya kafa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mimi binafsi siamini kwenye kuteleza mara mbili kwa kocha Nabi. Ni mtu ambaye ameprove hivyo. Sidhani kama kuna opponent ambaye amemfunga Nabi mara mbili consecutively katika huu msimu. Haijalishi kwenye mashindano ya Kombe la Shirikisho Afrika wala kwenye mashindano ya ligi. Ni timu ambayo ina benchi bora la ufundi chini ya kocha Nabi na Cedric Caze, lakini pia huwezi kuwa na benchi bora la ufundi ukajivunia kama endapo hauna quality players. Yanga they are proud kwamba wana wachezaji ambao wana quality kubwa mno. Yani angalia namna ambavyo anacheza Yanick Bangala kwenye eneo la kiungo. Ukimpa majukumu ya kucheza kama mlinzi wa kati akiwa na Bakari Mwamnyeto au akiwa na Dickson Job, ata produce the same au pengine even better. Kwa hiyo nafikiri ni mfano wa timu ambazo zimefanikiwa sana msimu huu, lakini sio kufanikiwa kwa kufluke. Ni kufanikiwa kutokana na mipango waliokuwa nayo kwa maana ya uongozi, lakini pia bench la ufundi lilokuwa zuri plus quality players ambao wapo. Hakuna timu sasa hivi barani Afrika ambayo haitamani kuwa na mchezaji mwenye quality kama Fiston Mayele. Hakuna kwenye hii bara la Afrika. Lakini hakuna pia timu ambayo unaweza kusema kwamba timu chache mno ambazo utamchukua Jigi Diara akaenda akakaa bench kwenye hiyo timu. Ni quality ambayo anayo. Lakini pia angalia namna ambavyo wamekuwa bora katika eneo la kiungo Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto. Safi sana, tremendous. Angalia namna ambavyo amekuwa bora Musonda tangu ameingia kwenye kikosi, ameadapt na amekuwa mtu ambaye unaweza kusema ameanza katika misimu mitatu minne iliyopita. Lakini ni msimu mmoja tunamekuja kwenye middle of the season. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho of course Young Africans wanatakiwa kujivunia sana, mipango thabiti waliokuwa nayo, lakini pia kama nilivyozungumza ubora wa benchi la ufundi na wachezaji ambao wana quality hiyo waliokuwa nayo. Ulitazama mchezo katika dimba la Benjamin Mkapa huku Yanga akipoteza kwa magoli 2-1. Kila mmoja alikuwa na maoni yake tofauti. Wengine akawa anasema kwamba labda ule mchezo ulikuwa unamhitaji sana mtu fulani kwa namna ambavyo umewaona USM Alger kwenda kwenye mchezo wa marudiano ambao wa Tanzania tunahitaji kombe. Unaona wachezaji gani ambao wanahitajika sana kwa mtazamo wako wewe? Kwa wachezaji ambao walicheza mechi ya kwanza, walitosha kabisa kuipa Yanga ushindi. Walitosha kabisa kuipa Yanga ushindi. Lakini lazima mwisho wa siku uheshimu ubora wa mbinu za mpinzani wako pindi ambapo unaona zimempa mpinzani wako kila ambacho wewe imekunyima. Kwa hiyo binafsi naamini kabisa kwamba quality waliokuwa nayo wachezaji ambao walicheza siku ile kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa inatosha kabisa ama ilitosha kabisa kuipa Yanga ushindi. Isipokuwa tu walikuwa better kwenye eneo la ufundi, walicapitalize nafasi chache ambazo walitengeneza USM Alger. Lakini pia angalia chances created ambazo walizipata Young Africans. Zilitosha kumaliza mechi pengine hata kipindi cha kwanza, lakini hauwezi ukamlaumu mchezaji ambaye anakosa nafasi ya kufunga goli wakati kuna nyakati ambazo anafunga magoli magumu kuliko hiyo nafasi ambayo amekosa. Football story ni game of chances. Yani ni mechi ambayo ni mchezo ambao unatengeneza nafasi na unatakiwa kucapitalize kwenye nafasi ambazo unatengeneza. Ukishindwa kutekeleza hivyo inakuwa ni sehemu ya mpira wa miguu. Na ndio maana watu mechi inaisha wanafungwa 2-1, 3-2, 4-3. Otherwise ingekuwa mtu anaweza kuutilize kila nafasi ambayo anatengeneza ingekuwa basketball. Mechi ingekuwa inaisha 84-15, 84-90, 100-110, lakini huu ni mpira wa miguu ambao hata unaocheza nao pia nao ni binadamu na wana miguu miwili kama walivyokuwa wachezaji wako, na wana technical bench ambao nao pia wanakaa wanakuazia wewe. Ni kama draft, yani unapokaa unafikiria kwamba nitampa kete hii yale, nimpe na hii yale ni ile kete tatu, na yeye mwenyewe pia anafikiria hivyo hivyo kwamba huyu akinipa kete hii ni ile nitakula, lakini mwisho wa siku nitakuja kumtega na mtego hivyo. Yani ndio jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo tactically naamini kabisa kwamba Yanga walikuwa na nafasi sahihi ya kushinda mechi ya kwanza. Unfortunately hawakushinda, lakini naamini kabisa kwamba kama nilivyokuambia kocha Nabi ni mtu ambaye naamini ana uwezo wa kusoma mechi na ana uwezo wa kuja na majibu ya maswali ambayo yaliulizwa kwenye mechi ya kwanza. So naamini kwamba Young Africans hawatakwenda kudisappoint wa Tanzania, hawatakwenda kumdisappoint Mama Samia Suluhu Hassan kwa kitu ambacho amekifanya kikubwa cha kutoa usafiri kuipeleka Yanga mpaka Algeria na kuirudisha. Naamini watakuwa na kikubwa cha kulipa, na kama kutakuwa kuna fadhila kubwa ya kumlipa Mama Samia na Watanzania wote ambao wamekuwa pamoja na Yanga, basi ni kuja hapa wakiwa na kombe. Ukiwa ni mwanahabari ambaye unakwenda kuripoti finali hii ambayo ni ya kihistoria inazungumzwa sana, kwako ni faraja kiasi gani? Kabla ya faraja, anza na historia kwanza. Hata historia kwangu ni historia. Hata mwenyewe kwangu ni historia. Ni records ambazo ni yani hauwezi kuzifuta. Yani hazifutiki hata kidogo. Ukichukulia mechi ya finali ya CAF Confederation Cup, ni kitu kikubwa sana. Kuwa katika hiyo sehemu kwa namna yoyote ile ni historia. Yani ni historia ambayo binafsi nitajivunia sana nayo. kwa sababu sio watu wote wanapata nafasi ya kuripoti, ya kufanya reportage ya mechi ya finali ya CAF tena ugenini Algeria. Sio sokoine. Natusema nazungumza najaribu kuitengeneza iwe kubwa. Najaribu kuitengeneza iwe kubwa. Sio sokoine. Wala sio Highland Estate. Yani ni Algeria. Sielewa Omar Mohamed Stadium pale Algeria. Algiers tena mji mkuu kabisa. Unajua kuna yani sio Algeria kule Mbwinde, yani Algeria capital city, Algiers town kabisa. Pale pale yani, yani kama Tanzania tunasema Idodomia, yani pale makao makuu, yani makao makuu ya nchi. Kwa hiyo out of all those, lakini bado naamini kabisa kwamba ni kitu ambacho nina deni la kulipa, kwa sababu sio imani ambayo nimepewa, ni imani ambayo nimekopeshwa. Kwa hiyo natakiwa kulipa matokeo ya kile ambacho watu waliniamini nacho. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni kitu ambacho kitabakia katika maisha yangu milele, na kama ambavyo niliwahi kuandika historia nyingine huko nyuma za vitu ambavyo sikuwahi kuvifanya, hiki pia ni miongoni mwa vitu ambavyo sikuwahi kuvifanya, kwa maana ya kuripoti finali ya CAF. Finali ya CAF. Tena kwa timu ambayo inatoka Tanzania. Of course unaweza kwenda ukakaa kufanya reportage ya finali ya CAF, anacheza sijui Mamelodi sijui na nani huko, ukatoka ukapata bahati ukaenda ukafanya, au pengine labda mechi ya finali ingekuwa inachezwa Benjamin Mkapa, alafu inachezwa finali sijui labda ya Esperance sijui na Kaiser Chiefs au na Mamelodi. Ungekuwa unareport, lakini mwisho wa siku hiki ni kitu tofauti, kwa sababu unakwenda kuripoti finali ambayo inahusisha timu kutoka Tanzania, tena timu kongwe zaidi, kwa maana ya timu ambayo imechukua ubingwa mara nyingi zaidi kwenye nchi, lakini timu ambayo inakwenda kuandika historia ya kuingia finali na kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kwenda kuchezwa katika nchi ya Algeria. Kwa hiyo nafikiri mimi binafsi nina haki ya kujivunia. Kama sitaki kujivunia, unaambie wewe. Ujivunie. Nijivunie. Jivunie kama Mtanzania. Najivunia kama Mtanzania, najivunia kama mwandishi wa habari. Ambacho unatamani kwenda kukiona sasa. Of course nachotaka kwenda kukiona ni Yanga ikifanikiwa kuchukua ubingwa. Kama kuna kitu kingine ambacho natamani kukiona, sitamani kuona magorofa ya Algiers. Kwa sababu ni magorofa ambayo ilipopote pale nishakwenda sehemu nyingi, nchi nyingi, nimeshaona magorofa mengi tu. Lakini binafsi kitu ambacho natamani hasa kukiona ni baada ya dakika 90 au 100 au dakika baada ya shootouts, vyote vile vitakavyokuwa. Lakini mwisho wa siku nikiwa narudi hapa au nikiwa kule, moja kati ya reportage nitakazozifanya, yani nimekaa hapa katika viunga vya Algiers na ripoti kwamba historia imeandikwa katika mji wa Algiers nchini Algeria kwa mabingwa wa Tanzania Young Africans kutwaa ubingwa wa kwanza wa Kombe la Shirikisho barani Afrika. Hilo limewezekana chini ya kikosi ambacho kiko kwa Nasruddin Nabi. Hilo limewezekana kwa wachezaji kama kina Bakari Nondo Mwamnyeto. Hilo limewezekana kwa wachezaji kama wakina Yanick Bangala, wakina Musonda na wengineo. Kwa hiyo yeye anafanya hiyo reportage wakati ambao unakaa unatuna. Una suti kali wakati huo. Ambao kameramani atakuwa na shida sana, kwa sababu atalazimika kunifuata. Unajua Kwa sababu utakuwa na tamba. Ndeko sky sehemu moja. Yaani unajua sio kama labda unakaa yani kama Albert Kakazaka katundika tu kwa tripod. Hiyo siku atakiwa na tripod, yani atakiwa aweke begani. Kwa sababu nitakuwa na CAF nasema kabisa kwamba hapa unajua ndio nafu unatukuja. Yani limradi tu asumbuke. Tengeneza bonge moja la duara hiyo siku hiyo. Kwa hiyo tuwe Mwenyezi Mungu inshallah tunachokiendea kifanikiwe, lakini binafsi natamani sana hicho kitu kitokee, na natamani niwe miongoni mwa watu wanaoingia katika hiyo historia ya kwamba ilikuwa part of delegation iliyokwenda Algeria na kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Hiyo ndege tukirudi huko itakuwa haitoshi. Sawa, tunaona katika msafara wa timu mpo waandishi wa habari, lakini pia wapo mashabiki wa Yanga Sports Club na wanachama. Niambie kuhusiana na nguvu ya mashabiki kwenye mchezo huo. Nguvu ya mashabiki ni kubwa sana, na of course hakuna kitu ambacho kitakuwa kina impact. Yani haijalishi mtakuwa, tuliona hapa jinsi gani ambao walikuja Raja Casablanca hapa. Raja walikuja hapa walikuwa wachache tu, lakini balaa lao lilikuwa sio mchezo, ni zito sana. Na of course hawa tunaona hapa haijalishi anakwenda kwa title gani, lakini akifa kule ni lazima awe sehemu ya mchezaji wa 12 wa Young Africans. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba nguvu ambayo watu wanatoka nayo hapa kwenda kule lazima itakuwa na impact, na impact yake itakuwa ni positive, kwa maana ya kuwaaminisha wachezaji kwamba hampo peke yenu, kuna watu behind you na wanafanya kile ambacho mngependa wakifanye wakiwa jukwani. Haijalishi kwamba USM Alger watakuwa wengi kiasi gani pale, lakini impact ya hawa ambao wanatoka hapa itakuwa kubwa sana. Wasafiri huo mnambwembwe nyingi sana. Hiki kibegi umeweka nini? Hiki kibegi kina vitu vyangu vidogo vidogo. Passport inakaa humu, vitu vidogo vidogo vile, yani Ndio huwa mnaika kwenye vibegi kama hivi. Mtamweka kibeba hapa mbele. Kwa sababu hauwezi kwa kila saa eti unakaa unaingia. Unajua watu ambao wanasafiri na ndege wanajua. Kuna sehemu zile za kukaa, checkpoints zile kukaa kutia kwenye scanner na nini na nini. Sasa kutia kwenye scanner hii na nini alafu baadaye pia tena kufungua begi sio kufanya inabidi ili hapo unakaa una check in. Sio kweli. Unabakia na nini? Safari njema. Asante Jenny. Mtaka yani kisafari hata tukutafuti yani unaonekana tu. Nini kushukuru na time? Yanayofuata ni majungu. Sasa akasema yatakayofuata ni majungu. Tushamaliza kufanya interview ni Alwata ni Ramadhan Ngoda, mtangazaji lakini pia mchambuzi wa soka kutoka Azam Media Limited. Na yeye yuko safarini anakwenda kuripoti kupitia Azam Media Limited akiwa Algeria mchezo wa mkondo wa pili finali Kombe la Shirikisho Afrika kati ya USM Alger na Yanga Sports Club tarehe 3 mwezi wa 6 2023. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kforce Security, mabingwa wa ulinzi bora lakini pia wenye uhakika zaidi. Wadhamini wakuu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC wanakuambia shinda mechi zako ukiwa na NBC, na unachotakiwa kufanya ni kutembelea tawi lililopo karibu nawe ili uweze kutimiza malengo yako. Vijana real estate, wauzaji wa viwanja kwa gharama nafuu lakini pia uhakika zaidi, wanapatikana Tegeta, Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako, inabidi uwe na stamina. Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti. Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja. Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha. Mayele, mbona kushambulia si mambo ya mipira au? Hapana. Unaposhambulia maana yake ni ile speed ya kutimiza malengo yako. Hapo nimekusoma. Mikakati kama mikakati ndio nguzo. Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Kiingereza vingi? Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa. Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi. Timu kama hizo za kabumbu, kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako. Mambo yanakwenda. Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako. NBC, shinda mechi zako. NBC, daima karibu nawe. Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo hapa ndio kwao. Sasa tembelea channel yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV. Ukutana na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.